Licha ya kuanza rasmi kwa muhula wa kwanza wa shule wa mwaka 2023, shule ya upili ya Friends School Ndivisi, kaunti ya Bungoma, ilikuwa imefungwa. Haji ni wewe ukiwa mzazi, pengine mtoto wako ameitwa huko Baringo kwa mfano, si ndio? Alafu uende huko Baringo na wanakuzuia kwa gate na umetoka mbali huku Ndivisi. Na waliofunga milango ni wazazi ambao walikuwa na fununu kuhusu mwalimu mkuu aliyepata uhamisho kuongoza shule hiyo, wakidai alikotoka matokeo ya wanafunzi yalikuwa yamedorora. Kiingia ndani anaweza hand over, na aki hand over hatutaweza kutoa mwenye anakuja. Sasa tukaona yeye arudi mpaka wakati tutapata principal mwingine ama yeye mwenyewe arudi. Wazazi hawakuwa wa kuambilika, wakionekana katika majengo ya shule kuhakikisha mwalimu Isabella Neto hata ukanyaga humo, wakitaka tume ya kuajiri walimu nchini TSC kuwapa mwalimu mkuu mwingine au yule aliyekuwa Lydia Keino asalie. Na ameenda Lukari, ameshindwa huko na anakuja kumalizia hapa, labda muda wake astaafu na aende nyumbani. Sisi hatutaki mtu mwenye atakuja hapa kulala, tunataka mtu mwenye anajajarika. Kwa mfano wewe ambaye yuko ambaye sasa hivi ambaye tumefungia nje ya ketu, huyu akaruti kula chakula cha mchana misihu, huyo ni bora, lakini yule mwingine hatutamhitaji tena. Hata hivyo, kaimu chifu wa Ndivisi Jotham Wakora aliwahutubia wazazi hao na kutaka wafuate sheria wakati wana malalamishi, badala ya kufunga lango la shule na kutatiza masomo katika shule hiyo. Does allow the rule of law to prevail. Sisemi ya kwamba nyinyi kukataa mwalimu ambaye ako na rekodi mbaya ati ni kinyume na sheria. Hiyo ni haki yenu, si ndio? Lakini tufuate utaratibu ambao unafaa. Aidha, shule zilifunguliwa mapema wiki jana tayari kwa mafunzo, wanafunzi wa kidato cha kwanza wakitarajiwa kuwasili shuleni wiki ijayo, suluhu ya haraka ikihitajika kuhakikisha wanafunzi wa shule ya Ndivisi hawatatiziki.